structure ya huku na I think walimu mtakaa chini mjue how to manage hii uwanja. Ningetaka hawa watoto wapate mahali mzuri ya kuchezea football. Sawa sawa. Na sasa iko watoto wa primary, iko watoto wa secondary. Hii uwanja iko hivi, ingine iko hivi, wote waweze kuja kuchezea pamoja. So mjue vile mtapanga kama ni kutengeneza level mbili za uwanja, moja ikiwe juu ingine chini, tujue ili tukileta maneno ya landscaping tufanye yote ikiwa sawa sawa. Kanate kuo. On top of that, nimeambiwa pia mnahitaji gate ya primary. Sindio? Kwa hivyo ile gate yenu nimeambiwa na chairman kuna mahali nafaa kuwa. Pia hiyo najua tutaiwekea pesa hii mwaka. Tuhakikishe imewekewa gate mzuri, watoto waweze kuwa wanapitia mahali safe wakikuja huku. Kanate kuo. Aya, ondo wengi ni uhakikisha. Ni tuwasejia kinye infrastructure yetu huku. Na netuwaria na mwalimu iradhikiria ya tumekogekia JSS. Kiradhikiria ni ngotuma mundo wetu wate, mundo wetu wa engineer, wa CDF. Au kiaro liyekaano wakese njuegeka complete, wakikorokea an extra class. Kanate kuwa. Na ni yao gire badu mwaka woyo woyo. Nengo mwindi la computers. Nengo mwindi la 20 computers. Ando a day secondary school. Negedhasi ya nasi yato siyempi kodoma digital. Kwa hivyo mwalimu ukipanga maneno ya walimu, upange pia mwalimu wa computer. Kwa sababu najua nitakuletea computers hii mwaka. Kanate kuwa.